hapo ndo si yetu tumechimba visima tano kwa hiki jiji moja. Hakuna maji. Watu wanadanganya Natembea wanatuchimbia maji na wanatuchimbia paka leo hii. Hiyo wamechimba maji jatoka wakamisha marori ikaenda. Hapa hata ukiona wamama wanaumia sana kutoa maji huko Sabwani. Wengine mpaka wametoka nywele kwa kichwa, wamekuwa kiara. Na tulikuwa tunashukuru kwa sababu wametuletea kisima karibu. Wengine tunafanya zero grazing. Ng'ombe zipate maji mzuri. Kuna watu wanapanda runyanyanyanya hapa ni mapiki kwa vijana wanabeba maji kwa mitungi kutoka mbali kusafirisha kuleta maboma zao. Tafadhali nilikuwa ninaomba tulikuwa tumefurahia kwamba maji ambayo tunachimbiwa itatusaidia, lakini naona ni kwamba maji sasa hakuna, sijui ni nini imeendelea ama maji ilikosekana. Tungeomba kwamba ambao walikuwa na usika waje watu wahakikishie kwamba maji yapo ama hayapo, ili tuende tusiwe na matumaini ambayo kitu haiko. Saa hii unajua wakati wa kiangazi visima inakauka, tunategemea maji ya mtoni, na mtoni yenyewe ukienda watu wamejaa, yani mnatunga laini, tunashindwa venye tutafanya.